Sisi sasa nauliza, kama Uhuru Kenyatta ndio central yote iko kwa Ruto na Kenya Kwanza, Raila Odinga anapewa nini na Uhuru Kenyatta? Yuamdanganya ama hamdanganyi? Mambo yake yashakwisha ama hayajaisha? Natasafisha. Harambe! Harambe! UDA! Kazi ni kazi! Pesa mfukoni! Ati nini wheelbarrow ngapi? Wheelbarrow ngapi? Ati wheelbarrow ngapi? Sisi tunasema kura hapa. Kura ya wapi? Ya Malindi. Itapigwa wheelbarrow ngapi? 6. Itapigwa wheelbarrow ngapi? Ya governor inaenda kwa nani? Inaenda kwa nani? Hebu nione wale wanasema Aisha anatosha. Nione wale wanasema Aisha anatosha. Si Aisha anatosha? Mimi na familia yangu na Kilifi North yote. Rais wetu ni nani? Rais wetu ni nani? Gavana wetu hapa ni nani? Ni mama, si mama? Mama anaweza hawezi? Mama anaweza hawezi? Gavana wetu ni Aisha, si Aisha?